Historia imekuwa ikitrend mtandaoni kuanzia jana, ambapo ilisemekana kuwa Esther Nthenya alipatikana na seneta wa Machakos wakikuwa kwenye chumba ama naweza sema lodging, ama ijaeleweka vizuri kabisa, lakini Kilimani, ambapo ni kama walikuwa wakifanya mapenzi hivi, maana daktari walisema ilikuwa excessive foreplay. Na Esther Nthenya ndiye alishughulika kumpeleka hospitalini, ingawaje ijaeleweka vizuri walichofanya, maana Esther Nthenya ni widow na kuna mtoto mmoja, na ilihali hiyo seneta kuna bibi wawili. Na haijajulikana kama wamekuwa wakishiriki mapenzi kwa muda ama ndio ilikuwa inaanza, lakini chenye inashangaza mashabiki ni kuwa watu wanataka wanasema hao ni watu wakubwa na hakuna haja ya kuingililia, maana wote Esther Nthenya for example akona 50 years, unaona, na hakuna haja waanze kuuliza walikuwa wanafanya nini ama nini. Pia kuna hadi mashabiki wamewasupport, wanasema kama angekuwa akona illegal means angempeleka hospitalini, maana alimpeleka hospitalini baadaye akaenda kwa jela ama cells baadaye yashamshughulikia, unaona. Sasa ni kesi imekuwa tatanishi kwa watu, ama watu wanashangaa kwa pate gani. Unaweza angalia comments za watu hapo hivyo, nasema she had no in bad intention, everybody please breathe out and understand that the lady and the senator are adults. Maana hata senator mwenyewe ambaye ni Boniface Kabaka baada ya hospitalini na hali yake bado iko hali mbaya, baada kwa ICU, na akitoka ndio tutajua ukweli. Ni story mbayo bado tunafuatilia na ikitoka tunaiweka hapa hapa The Collins Show. Unaweza ita hivyo, unachohitajika tu ni kusubscribe na uklik kwa bell, na ikitoka utaiona tu YouTube itakuupdate. Pia unaweza like na kucomment kwa Instagram.